Leo tunaenda kupika tambi yenye vitamini. Kata tambi yako, kata nyanya zako vizuri, kata limao lako vizuri, washa jiko lako vizuri, kaanga chumvi yako mpaka iwe nyeusi, weka mafuta, weka nyanya, weka vitunguu, weka tango lako vizuri, kaloga kuloga, weka dagaa zako, hakisha zimeiva dagaa, tupia spinach yako nzuri hata bila kuikata, usikate, ya nini kukata? Weka tambi zako vizuri, weka limao lako vizuri, weka sukari yako vizuri, funua, kitu kimeshaiva. Weka nyanya yako pale, anza kula sasa. Chakula kishaiva. Hakuna haja ya kuhangaika vitamini. Vitamini viko hapa. Chukua stiki zako, chukua stiki zako vizuri, anza kula. Maisha. Ona maisha bongo yanavyotisha. Afadhali achana kila kukicha. Hatuna hata muda wa kupumzika. Kama vika tu ni mbele ya walioridhika. Ona kijana wa bongo anavyofa. Kipozi zake jinsi anavyoka. Amechoka, kachoka, kachaka. Jitu umeweta ukafarijika. Ona maisha bongo yanavyotisha. Afadhali achana kila kukicha.